Wakenya wengi wamesema ni wakati wa kuchagua ama kutofautisha bichi na mbifu, ambapo wamesema watakufia ndani la mlengo wa Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga, ambapo siku ya jana tuliona akisema hatishwi na hababaishwi na serikali ya ubanguzi, ambapo alisema hata kuja kukili ama kurudi nyuma kutokana na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo amesimama imara na akaanza kususia, ambapo unaweza kumbuka 2013 alisusia kitu kinaitwa Safaricom, akasusia kitu kilikuwa kinaitwa gazeti na radio, ambazo alisusia mpaka kitu kilikuwa kinaitwa maziwa, ambapo tu hiyo strategy ameanza kuitumia kwa serikali ya Kenya Kwanza, ambapo alitoa na akasema waanze kususia, ambapo atatoa taarifa rasmi next week, ambapo atasema wa Kenya ni vitu gani hivyo na ni vipi watafanya nazo, ambapo matakwa yake aliambia William Samuel Ruto, wewe nione tu nikiwa hovyo, lakini siku itafika na Wakenya wengi kunaonekana kama wakati huu kuna milengo miwili, na kuna watu ambao wanafall Kenya Kwanza, na kuna watu wamefall kitu kinaitwa Azimio la Umoja, ambapo siku ya leo tunagojea majibishano ama Kenya kitatokea tena ndani la Narok County, ambapo Raila Amolo Odinga amemiminika huko ndani akigojea wakati kitu saa 8 atakuwa akihutubia wakaaji wa Narok Town, ambapo tunajua ya kwamba pia leo kuna jambo ambayo itasukumiwa William Samuel Ruto. Ni kusema ya kwamba kuna uwezekano amani itafutwe, kuja kupatikana kitu kinaitwa handshake, ama ni kufukuza William Samuel Ruto kutoka ndani la State House, ama kutaenda vipi. Hivyo ndivyo mambo ambayo inaendelea kwa wakati huu ndani la nchi yetu, ambapo sasa sisi tusidi kuwapa macho na kufikiria na kujiuliza utaenda namna gani. Endelea kusubscribe ndani la YouTube channel.